Yes, hello watu wangu, karibu kwa Deno Media, my online TV station, radio station, TV station. Niko na jamaa wangu hapa Mr. Bazenga, yule tu mmoja, ama namna gani man? Namna hiyo. Semaje bro? Niko fresh kabisa. Bila tashwishi. Bila buguda. Buguda ni kusema nini sasa? Hiyo ni ile lugha yenye tulisomanga shule kitambo. Huwezi elewa. Siwezi elewa. Long time man. Niko fresh. Kutoka jana tulikuwa na wewe tukapiga shughuli moja hapo. Ndio sasa leo ni ile siku tena. Tumekuja sasa tena kusababisha ama kusemaje? Tunasema hiyo tumekuja kusababisha. Tena tulipiga shughuli moto hapa. Nitoka hapo nje majamaa wangu wananiambia mnafanya kazi moto kabisa bro. Wakiniambia to pick up. Hiyo ni fine. Ya pale mtaani majamaa wanatutambua. Sasa najua mazee siku hizi maisha imekuwa ngumu bana. Najua mazee watu tunaumia hapo nje mazee hakuna pesa bana. Huko nje ni kubaya. Sasa umeharibika. Bana unajua sasa nashindwa. Unapata kila mtu anamwambia hadi ino mazee ni aje bro. Akitu nipata somo moja. Nashindwa utoe wapi sasa? Maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu bana. Na kuanzia siku hizi mali maisha imetufikisha. Mtu kuingia na soko kwa nyumba. Hata kuna jamaa mwingine jana alikuwa ananiambia tangu hii mwaka ianze ajaiona 500 kwa macho. 500. Ile pesa mingi kabisa unaona kwa macho ni kapi? Tangu tuanze hii mwaka. Hii ni February tunaelekea kumaliza. Pesa nao nimeona. Lakini najua ile tu kuona sio eti ni yangu. So wewe unafaa kushukuru Mungu. Pesa nao mimi naona. Kuna mwenye hajaona 500 kwa macho. You can imagine 500 shillings hajaiona kwa macho. Yaani sasa huyo jamaa alikuwa ananiambia sasa hii anafanisha 500 na ufalme wa mbinguni. Yaani kama ile kitu bado hajawahi ona kwa maisha yake. Ninaomba. Maisha imeharibika bro. Sasa tufanyaje? Unajua sasa kuna ile sasa kila mtu sasa tunalia maza kuna pesa, kuna kazi. Chua nao ndio hii maza na hii Nairobi unajua lazima upige shughuli, lazima ukule, lazima familia, lazima kama kuna mtoto shule, lazima shughuli nazo zinatusunguka, zinatufunga kila sehemu. Sasa wewe kama wewe nazaambia kama kitu kama gava hivi at least unajua sasa hii ni kubabro. Sasa hii unajua sasa hivi vijana wengi unapata wamechingiza kwa hora mama anaanza kupiga mama hapo na wanyang'anya wasimu pesa jua hawana ndo. Sasa wewe mtu kama ungesema kitu gani sasa? Okay, kwa gava. Mimi kwangu binafsi nikiangalia tumekuwa tukililia gava since kitambo sana. So so far sioni kama kulilia gava ita make any difference. Sasa hizi ni watu wa generate their own. Sasa unajua sasa lazima kuwe na capital. Lazima hata kama ni lazima ukitaka sasa hivi kuuza hata mahindi choma hii ya kuchoma hapa. Lazima at least kuwe na kaso 5. Sasa hiyo sio 5 kupatikana. Okay, mimi sisemi kama natetea government, lakini ile kitu najua huwezi kaa kwa nyumba gava iende kuletea pesa uende kuanzia biashara. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Si ni kweli kabisa. So kama wewe mwenyewe hujajituma, ujicommit, uwe focused. Sasa hivi nikuwe focus nataka kuanza kuchoma mahindi. Lazima nijitume, nitafute hata kama ni kibarua, hata kama ni beba. Niende nipate income kidogo ya kufanya nini? Niende ninunue mahindi labda 3-4, nianze kufanya nini? Kuchoma. Hata ukisema sasa hivi unalilia gava, ukiwa umelala kwa nyumba yako, utakufa. Hakuna kitu za make. So ni mtu sasa inahitaji tu mimi naona mazee sasa ni kubabro. Sasa hata nguvu ya kwenda kufanya kibarua itatoka wapi? Niambie au na pesa ya kula hiyo nguvu utafanya kwani Okay, acha nikuulize kitu kimoja. Ama ulipewa do ya Asala Fund nilipewa. Nililipa na nilipa. Inachocha mimi nimelipa nikutolea message. Wewe mimi nimelipa na nikaomba nyingine. Sasa hiyo ndio shida ya Wakenya. Unataka upewe Asala Fund, ukipewa ukikula hiyo pesa unaashumu, unaenda unaruka unaingia Fuliza. Ikiisha unaashumu unakimbia Tara. Ikiisha umekimbia Zenga. So una expect wewe kile kitu kipewa ukihepa utasaidika aje? So kuna madeni chungu mzima. Unapata sasa jamaa ako na madeni akianza kuhesabu hivi. All nini za kupeana loans. Hakuna mahali hajapewa. Hakuna. Ameingia mpaka Asala Fund. Amechukua, akaenda akachukua Mshwari. Sasa amechukua Fuliza. Hata mtu akikwambia kulia Deno niko na njaa ni sauti karaji kamia.
Naambia acha nikutumia, nakwambia usitume. Fuliza itafanya nini? Itameza. Sasa mtu kama utamsaidiaje? Hapo ni ngumu. Sasa ni ile kitu iko. Vijana wajitume. Wajitume. Hata kama utaingia gava. Hata Mungu mwenyewe Biblia inasema, lakini unajua hata kama unajua utanielewa unajua sahi nayo hakuna pesa, hakuna kitu, yani hakuna kitu pia hata gava yenyewe haina hiyo pesa. Gava iko nayo haina hiyo pesa. Sasa umepewa asra fund umekula, unataka tena ile kutoa pesa nyingine wapi? Watu wako na pesa, watu wanatupima hapa. Okay, point yako naipata, lakini ile kitu nitakwambia, hata kama wako na pesa, tangu miaka ya kitambo before Kenya ipate independence, watu walikuwa wanalia. Hakuna kitu yenye government itafanya. Saa hii labda uwe na connection ya kuingisha wewe pia ukae kwa hiyo government ukule mzuri. Hata saa hii yule mtu mwenye alikuwa ya kampeni anachipiga kifua akisema ya kwamba mkinichagua hivi nikifika huko nitawahudumia. Ukifika huko una adapt ile tabia yenye yako ndani tayari. So inahappen ya kwamba ukishaingia huko umechukua tabia sawa, pia wewe ukipigwa simu ni kukata, huwezi saidia nani. Na sasa nikuulize, sasa siku hizi hii Kenya yetu imeharibika. Okay, nimesikia jana huu deputy wetu Kashawa anasema hii Kenya ni kama nini? Ni iko na share. Hii ni kama kampuni. Yeah. Ni kampuni ya watu wangapi? Wenye hao wakubwa. Sasa sisi ndio wenye Kenya. Sasa unajua kitu imechanganya wasee. Mtu akisema ukiona mtu mkubwa, okay, mtu kama president atasema hii Kenya ni kampuni, ni shares. Kama una share, au utapata. So which means watu wenye wako juu, kama utuseme wewe, ulipigana ni kura, tuseme ni Ruto. Alafu sasa lakini watu ni wajinga. Watu Kenya ni wajinga. Hata saa hii kila mtu anasava. Saa hii kila mtu hata kama ulipiga wewe ni mtu wa Azimio, wewe ni mtu wa UDA, saa hii kama tunalala njaa wote. So mimi kitu ya kwanza nitakwambia, mimi naona nikitoka hii Kenya nienda hata Uganda bana. Mtu mwenye anaangusha hii government kabisa. Ili ungekuwa for example saa hii wewe unaumia, ujui mahali maumivu inatoka. Unajua maumivu utatafuta mbinu ya kufanya nini? Ya kumaliza. Lakini sasa unasikia unaumia na unajua mahali maumivu inatoka. Na unaassume. Ni nini namaanisha kukuambia? Saa hii deputy anasema sisi ni shareholders wa government. Na sisi wenye tuko hapa sisi tunataka kufanya nini? Kuumia. Sasa sisi hata hatuiko workers wa kampuni. Sisi ni hawa wenye wako neighborhoods wa kampuni. Sisi tunakuwa affected na ile moshi inatoka kwa kampuni. Sisi maganda zinatuaffect. Lakini unajua at the end of the day wenye wako ndani ya kampuni wao wanafaidika. Bana. So wafanyakazi wa ndani at least at the end of the day wanatoka na kitu kingine anaingia nayo kwa nyumba. Lakini hao wenye wako hapa kando, sasa sisi wenye tumesurround hii kampuni, hii kampuni ni ya kuchimba ni gold. Hiyo gold inachimbwa kwa shamba yetu. Ni kwa shamba yetu inachimbwa. Lakini wenye wanachimba ndio wanafanya nini? Wanafaidika. Sisi kando na kuwa migodi inachimbwa kwetu. To an extent that inachimbwa kwetu, sisi ndio tunaumizwa na zile effects zinasababishwa na nini? Na hiyo gold. So, tungekuwa tunaumia kama hatujui nini kinatuumiza kuliko kuumia na tunajua hiki ndio kinatuumiza na hatuwezi change anything. Mimi naona nikitoka Kenya bana. Unaenda wapi? Naenda hata Uganda bana. Sasa ukifika Uganda pia wa Uganda wanalia, wanasema wanasikia kuhama huko warudi wakisha kwa Kenya. Mimi sioni hii Kenya, hii Kenya hapana. Sasa kila kitu imeenda juu. Sasa kila kitu sasa hii. Unajua pesa ndio kila kitu. Kama una pesa mwenyewe wewe ni kama huko. Yaani nikaa tu mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo tu ni chakula tu. Wewe una pesa. Ile kitu iko. Mimi hata naona mtu nikienda hata Uganda. Superiors wetu. Sijui nini. Okay. Sio eti nikuombea lakini wanafaa waelewe kile kitu inakuwa na mwisho. Exactly. Hiyo pia mimi ndo naamini. Mimi namwamini Mungu na najua chochote chenye wanatufanyia mwisho wake utafanya nini? Utafika. Unajua mambo badilika. Mambo yenyewe ni kweli. Mambo badilika. Utamwona kule juu, kesho utamwona wapi? Hapa chini. Na sasa nikuulize, umesikia baba akisema eti historia maandamano sio nini? Bro, mimi lazima nitakuwa hapo wa kwanza. Kwanza hapo kwa kwanza. Sasa papa
mwanzo kabisa ulisikia alifutwa kazi. Ile ya hakufutwa. Si sasa si aliresign. Si aliresign. Ndio sasa kuja hapa afanyie Wakenya mambo. Unajua sasa hiyo. Sasa papa amekuwa akikuja miaka rudi. Anaenda ama anatupima na unajua hata ndio nakwambia. Number 1 papa hata kama anaongea hakuna, unaona mtu kama Eric Omondi alijitokeza kwenda kuongoza maandamano. Ili hali tunajua Eric Omondi ni mtu tajiri sana. Tajiri ni mtu akona ndo. Papa ni mtu atasimama kwa mkutano pale Kamkunji, aseme kesho tunaenda maandamano State House. Lakini kesho haisionekana. Umeona? Mwenda kumpiga nani atakiwa tia gas? Sisi. Mimi nikwambia ukweli, papa kama alilasti kuonja machozi ya tia gas haiko imefika 2000. Sasa tunamjua yeye ndio kiongozi wa nini? Wa maandamano. Ndio anafanya nini? Hajawahi. So papa baba anatafuta fame. Mimi saa hii mali nimefikia, nimechoka pia na yeye. Unaona leo umechoka na Kenya. Mimi nimechoka hii Kenya. Pia mimi nimechoka na papa. Mimi Kenya nimechoka bana. Hii Kenya hapana. Sasa unakaa kama si kwenu. Unakaa tu yani kama wewe kama ni offer. Mimi hata nimechoka bana. Mimi mambo. Lakini sasa after all inabidi tu familia. Unaona ile inafikia mtu anasema mimi acha nikae ngojea kifo. Hiyo sasa ndio maana Wakenya hapa nao sasa. Unasema acha nikae. Okay. Ngojea kifo. Okay. Fondo iko bana, umesikia venye jamaa wangu anasema hapa, anasema hata kama wewe ni Mkenya ukiumia, omba tu Mungu tu ndio kila, Mungu ndio mbaji, ndio kila kitu bana. Kunywa hata maji, bora tu. Unajua tunaogopa njaa na ugonjwa. Lakini Mungu, unajua Mungu tukiwa na Mungu, sio unajua kila kitu kwa fine. Kama kabisa. Sasa tunaweza waambia aje bana tukimalizia neno langu la kawaida kila siku ni lile. Tukitume number 1. Number 2, Sagoda kwa wa kwanza masa. Kiweka Sagodi mbele, mambo itakuwa imechemka namna hiyo. Tuweke Sagodi mbele. Atuongoze, atuprovidie juu sahi ile tumbo lisiloshiba ndio waweka pale mbele, aliwezi kushughulikia maslahi yako. Alright. Ya namna hiyo. Hivyo ndio hivyo bana. Mimi naweza kuambia watu wangu bana, venye jamaa amesema tufanye hivyo, ndio wazazi tujitume bana. Tujitume hata kama ukipata kidogo, mambo itakuwa tu fine siku moja. Karibu kwa kuwa na sisi. Ingia hapo Facebook Deno Media, YouTube Deno Media, alafu kwa page yangu Facebook Deno Media 254. Share, like, subscribe, comment, fanya kila kitu kwa mpiko. Mambo itachemka, mambo hivyo tu. Sasa hivyo ndo mambo inaenda ama vipi? Namna hiyo. Si tunane masaa zingine bana. Wow. Another day, be present.